لكلك التاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Mimi ni Allah nijuaye sana. Hicho ndicho kitabu kisicho na shaka yoyote ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Allah, ambao huyaamini yasionekana na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa, na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, nao wanayakini na yale yatakayokuja baadaye. Hao wako juu ya mwongozo utokao kwa Mola wao, na hao ndio wenye kufaulu. Jina la sura hii ni Suratul Baqara, na ndiyo sura ndefu kuliko zote ndani ya Qur'an. Yawezekana kuwa jina hili lina uhusiano na habari za ng'ombe aliyetajwa ndani ya sura hii kwenye aya 68 hadi 72, ambapo wana wa Israeli waliteleza na kuanza kumwabudu na hivyo kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Na hapa lapatikana somo katika tukio hili, somo muhimu sana, kwamba mataifa huwa hayaporomoki tu kwa kuendekeza ushirikina wa dhahir ambao unaitwa shirkun jalium, ushirikina ule wa dhahir, kuabudu ng'ombe, kuabudu miti, kuabudu kadhalika na kadhalika, bali hata ushirikina uliojificha shirkun khafiyun, nao pia upelekea kwenye maangamio ya mataifa. Kama siku hizi ushirikina wa namna hii uko mwingi sana, kuabudu watu, nadhani kwamba wewe fulani anaweza akakusaidia wewe kila kitu, na kusahau kabisa kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye ndio unatakiwa umwombe, umtegemee yeye, kama tulivyoona katika sura Al-Fatiha kwamba yeye tu ndio anastahili kuabudiwa na yeye ndio anastahili kuomba msaada. Lakini watu wengine usahau kabisa, wakadhani kwamba tajiri fulani au mkuu fulani, kiongozi fulani, basi huyo ndio anamhesabu kama Mungu wake, anaweza akasema uongo ili asimuudhi yule mtu. Sasa hizi ni shirk ambazo zinaitwa khafiyun, ambazo zimejificha, nazo pia zinaleta maangamizo na makubwa sana, si ajabu kuliko hata zile za mwanzo. Kwa hiyo jina la sura hii ya Bakara linathibitika ndani ya hadithi mbalimbali mbali. Na hata Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alilitamka hivyo, ingawa jambo hili halidhihiriki ndani ya hadithi kama ni yeye binafsi ndiye aliyetoa jina hili au alilitoa kulingana na agizo la Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la yakini ni hili hili, kwamba hata majina ya sura pia yaliwekwa kutokana na agizo la Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema hivi: likulli shay'in sanamun wa inna sanamal baqarani suratul baqara wa fiha ayatun hiya sayyidatu ayil qur'an hiya ayatul kursi. Yani kila kitu kina kilele chake,
na kilele cha Qur'an ni sura Bakara. Na humo mna aya iliyo kiongozi wa aya zote za Qur'ani tukufu. Nayo ni ayatul kursi. Hii hadithi kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapatikana ndani ya kitabu cha Tirmidhi jalada la pili Abwab Fadhailul Qur'an. Sura hii iliteremka Madina kwa nyakati tofauti na ilianza kufunuliwa mnamo mwaka wa kwanza wa Hijiria na kukamilika muda mfupi tu kabla ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa rai za wengine, aya moja ya sura hii iliteremka kwenye hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya uchinjaji wa dhabihu, nayo ni hii: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sura Bakara rukuu ya 38. Kuna riwaya ya Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu ndani ya Tirmidhi isemayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma jeshi fulani na akawataka wale waliochaguliwa katika jeshi hilo wamsomee Qur'ani. Hatimaye akamwelekea mtu fulani aliyekuwa na umri mdogo kuliko wote kati yao na kumuuliza kwamba umehifadhi kiasi gani cha Qur'ani tukufu. Akajibu kwamba mbali na sura fulani na fulani nimehifadhi pia sura Bakara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza akistaajabu kwamba umehifadhi pia sura Bakara. Akajibu, naam ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi wewe unateuliwa kuwa mkuu wa jeshi hili. Kusikia hivi, mtu mmoja kati ya viongozi wa kaumu hiyo akasema, kwa haki ya Mwenyezi Mungu mimi nimekuwa nikijizuia kuihifadhi sura Bakara kwa sababu hii tu, kwamba isije nikasahau baadaye. Aliposikia hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jifunzeni Qur'ani tukufu na huku mkidumu kuisoma. Jifunzeni Qur'ani tukufu na huku mkidumu kuisoma, kwa sababu yule mtu ajifundishaye Qur'ani na kudumu kuisoma na kutenda sawa na mafundisho yake, mfano wake unakuwa sawa na mkuba uliojaa manukato na reha yake kutoka na kuenea nyumba yote. Na yule mtu ajifunzaye Qur'ani na kisha kulala katika hali hii ambapo Qur'ani imo ndani mwake, mfano wake ni sawa na mkoba ambamo manukato yamefungiwa ndani mwake. Hadithi hii, kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapatikana ndani ya Tirmidhi jalada la pili Abwab Fadhailul Qur'an, na pia ndani ina Ibn Majah ameikadiria riwaya hii kuwa ni yenye kujuzu. Kuna hekima katika uteuzi wa kijana huyu kuwa kiongozi wa kijeshi kutokana na kuhifadhi kwake sura ya Bakara, ili kuwafanya watu wawe na shauku ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Halikadhalika, katika zama hizo kiongozi wa jeshi ndiye pia aliyekuwa imamu wa sala, na watu walikuwa wakifutu masala yao ya kidini kwa kupata mwongozo wake. Kwa hiyo aliyekuwa na elimu ya dini ndiye aliyekuwa akiteuliwa. Sura Bakara imezipita sura zingine zote katika kueleza kwa wingi masuala mbalimbali ya sheria na hukumu za Islam. Hadhrat Ibn al-Arabi anasema kwamba alimsikia mmoja wa waalimu wake akisema kwamba ndani ya sura Bakara mna maamrisho 1000 na makatazo 1000 na maamuzi 1000 na habari 1000. Khalifa wa pili Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu anasema, hizi ni istilahi tu za kisufi, lakini haiwezekani kukataa kwamba aina za madhumuni na upana wa maagizo ya Kiislamu yapo kwa wingi ndani ya sura Bakara kuliko yalivyo ndani ya sura zingine.
Ibn Mardawiya amesimulia kutoka kwenye riwaya ya Abdullah bin Mas'ud kwamba sheitani huikimbia nyumba ile ambamo sura Bakara husomwa. Hii inapatikana ndani ya kitabu cha Ibn Kathir. Mradi wake ni kwamba ndani ya sura Bakara hoja dhidi ya wasiwasi wa shetani zina nguvu kiasi hiki kwamba baada ya kuzitafakari na kuzielewa, basi hapo shetani hatakuwa tena na mwanya wa kujipenyeza ndani ya nyumba hiyo. Halikadhalika, Darmi ameorodhesha riwaya ya Hadrat Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ndani ya musnad yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba yule mtu asomaye aya 10 za sura Bakara wakati wa usiku, basi shetani haingii ndani ya nyumba yake hadi alfajiri. Yani aya 4 za mwanzoni za sura Bakara, Ayatul Kursi na aya 2 zinazoifuatia na aya 3 za mwishoni za sura Bakara zinazoanza na lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Hii riwaya inapatikana ndani ya kitabu cha Ibn Kathir. Somo tunalolipata hapa ni kwamba hata kama elimu ni ya kiwango cha juu namna gani, kama haidurusiwi mara kwa mara, basi inakuwa haileti athari kamili moyoni. Na pia hata athari iwe ya kiwango cha juu namna gani, kama isipohuishwa baada ya muda fulani, basi nayo pia hutoweka. Ndani ya aya hizi kwa hakika kuna mukhtasar wa Islam. Ndani ya aya ya mwanzoni mwa sura Bakara mmechorwa ramani ya maisha yaliyotakasika, na ndani ya Ayatul Kursi mmechorwa ramani ya sifa za kiwango cha juu kabisa za Mwenyezi Mungu. Ilhali ndani ya aya za mwishoni za sura Bakara kuna dua za kuitakasa mioyo za hali ya juu kabisa. Mambo haya matatu, yani kutenda matendo mema kwa kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, halafu kuzitafakari kwa kina sifa za Mwenyezi Mungu, na kisha kujitokomeza ndani ya kumwangukia Mwenyezi Mungu kwa kumuomba kwa vilio vya kwikwi. Mambo haya yanapojumuika kwa mtu, basi hapo mtu huyo hupata utakaso wa moyo, na hapo shetani huwa hana hiari ila kumkimbia tu mtu huyo. Sasa hii ndiyo sura ya Bakara ambayo kwa hakika ni sura muhimu sana, kama tulivyosikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amevieleza. Sura ukitazama jinsi aya zake za mwanzoni kabisa, utakuta kwamba kama alivyosema Hadhrat Khalifatul Masih wa pili Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu, ya kwamba kuna muungano kama vile mnyororo ulioungana kutoka sura hadi sura. Katika sura ile ya Alhamdu, sura ya Al-Fatiha ambayo tumesoma, tumekuta kwamba kuna dua zile ambazo tumefundishwa tuziombe. Dua zile ukizitazama utakuta kwamba kuna ujumbe wa hidayah, mwongozo ambao tumefundishwa tuombe. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale ulioneemesha. Sasa mwanzoni huku mwa sura hii Bakara kuna muungano. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema Alif Lam Mim, mimi ndiye Allah nijuae sana. Dhalika, hicho alkitabu, ndicho kile kitabu, la raiba fihi, kisicho na shaka ndani yake, hudan, ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa ajili ya wale wamchao Mwenyezi Mungu.
Katika sura Fatiha tumeomba ihdina surata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Hapa natuambia hudallil muttaqin. Dhalika alkitabu, hicho ndicho kitabu, la raiba fihi, tuna shaka ndani yake, hudan ni mwongozo, lil muttaqin, kwa wale wa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa hichi kitabu tunaambiwa ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Hapa ni majibu ya dua ile ambayo tuliomba katika sura Fatiha. Mwenyezi Mungu anatueleza sasa sifa za wacha Mungu ni nani. Alladhina yu'minuna bil ghaib, ambao huamini mambo ya ghaib. Ghaib, kuna mambo mengi sana yanaingia katika ghaib. Mwenyezi Mungu ni ghaib haonekani. Malaika ni ghaib haonekani. Iko vitu vingi tu. Oxygen, sijui nini, vitu vingi hatuvioni. Vinaingia katika ghaib. Habari za siri zisizojulikana, zisizofichika, zote zinaingia katika ghaib. Na pia tunaona kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wanapokuja, muujiza mkubwa kama alivyosema Hadhrat Khalifatul Masih Rabi rahmatullahi wakatumati, kwamba muujiza mkubwa kabisa wa manabii wa Mwenyezi Mungu ni habari za ghaib wanazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanazisema hapo kabla na zinatimia. Na Mwenyezi Mungu katika sura ya Jin anasema kwamba alimul ghaib, yeye ndio mwenye kujua elimu ya ghaib. Wala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man yartadha min rasul, na wamdhirishie ghaibu zake yeyote isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mitume. Kwa hiyo tunakuta kwamba ghaibu ina uhusiano mkubwa sana na mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii wa Mwenyezi Mungu. Na katika sura Al-Fatiha tuliona kwamba Mwenyezi Mungu katufundisha kudua ihdina surata al-mustaqim, akatupelesha mbele suratu alladhina an'amta alayhim, akatoa ufafanuzi katika sura An-Nisa aya ya 70, wa man yutillahu wa rasuluhu wa yakumti Allah na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika mal ladhina anama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, basi ni miongoni mwa wale walionemesha Mwenyezi Mungu manabii na wasiddiq na mashahidi na masali. Kwa hiyo inaonekana kwamba neema ya unabii, manabii kwa hakika ndio wanaokadhibiwa funguo za hidayah, ndio wanaopewa nuru ya kuangaza ile njia inayopeleka katika njia ile ya hidayah. Kwa hiyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu ihdina surata al-mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka, mradi wake anatushikilia pale pale kuhakikisha kwamba anatuongoza, nenda hivi, ukitaka kwenda hivi tuseme hapana, nenda hivi. Hidayah mraki ndio hiyo, kwamba daima yeye anakuongoza. Na ndio sifa ile ya Rabb mlezi, aumbaye na kulea, anakulea kuanzia hatua mpaka hatua na kwenda hivi. Takuna hivi anakuletea mitume, kitaka hivi malaika wapo na kuongoza, kitaka hivi unapotaka kutenda jambo unakuta kuna nafsi fulani inakwambia hapa lakini ni jambo baya, basi uifuate. Na yote ziko chini ya influence ya malaika, lakini liko ibilisi pale anasema wewe fanya tu hivyo na nisi baadaye utatubu na nini. Sasa umeambiwa usifuate hivi, wewe fuata daima. Sasa unapodumu katika kumwomba Mwenyezi Mungu, basi kwa hakika mlango huu ndio unakuwa unafunguliwa kwa. Kwa utakuta kwamba unabii mpaka zile dua zote tatu tumevyozichambua pale, utaona wazi kabisa zinahusiana kabisa na nini? Ihdina surata al-mustaqim, surata alladhina an'amta alayhim, utuongoze katika njia iliyonyoka, njia iliyonyoshwa. Ghairi al-maghdubi alayhim waladhdallin, sio wale waliokasirika na kupotea. Tumeona kabisa kwamba katika sura al-mu'min Mwenyezi Mungu anatufafanulia wazi kwa maneno wale yasiyokuwa kuumauma. Anathibitisha kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kwa Mwenyezi Mungu anasema kabisa wale watu wenye itikadi kama za watu wa Yusuf waliosema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada yako, anasema namna hii kama hivi Mwenyezi Mungu uthibitisha upotevu wa watu wa namna hiyo. Mbele anasema kabura maktan indallahi wa inda alladhina amna, ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele wale ambao. Kwa hiyo kusema kwamba hakuna mtume, ile ghairil maghdubi alayhim waladhdallin, inawakaripia pia wale wanaosema kwamba hakuna mtume, neema utume itakuja baadaye, na kuwasema kwamba ni watu waliopotea na ni watu ambao waliokasirikiwa, dua ambayo tumefundishwa tuombe. Sasa huku mwanzoni tunakuta kwamba katika sura Al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema muttaqin, wacha Mungu ni nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale wenye kuamini mambo ya ghaib. Mambo ghaib ni mengi sema, lakini hapa hatuwezi tukaliacha pia ghaibu ile ya utume
ambayo ndio bishara kubwa sana ya mtume yote wa Mwenyezi Mungu kutoa habari za ghaibu, kupata habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuzieleza kabla na kutimia, kama vile ambavyo amevisema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Jin. Kwa hiyo anasema alladhina yu'minuna bil ghaibi huamini mambo ya ghaibu. Mambo yasionekana, mambo mengi ikiwemo mtume yote atakapodhihiri, wacha Mungu wa kweli watamwamini yule. Wa yuqimuna as-salata, hatua ya pili ni kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kutoa katika vile ambavyo tumewapa. Kutoa katika vile. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya ucha Mungu ni ya kumwamini nabii. Nabii yoyote akija katika zama, manabii huwa hawaji bila ishara za kimbinguni. Na ishara kubwa kabisa ni habari za ghaibu anazozipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuzitoa. Sayyidina Ahmad alayhi salamu alipokuja, alieleza habari nyingi sana za ghaibu, akazitaja kabla kifo cha Al-Ikram, hivi tutaeleza baadaye katika darasa zinazokuja huko. Abdullah Atham, John Alexander Dowie, ambaye alikuwa Marekani kabisa, akatoa bishara kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha itatokea hivi juu ya mtu huyo, na ikatokea vile vile. Bishara za namna hiyo nyingi sana zimetimia. Sasa huu ni uthibitisho kwamba alikuwa ni nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu, na ndicho tunachoelezwa hapa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kilicho kitabu kichochaka ndani yake mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Wanaeleza sifa za mchao Mwenyezi Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib, ambao huamini ghaib, mambo yote ya ghaib wanaamini, pamwe na hili la mwongozo ambao jibu lake tunalipata huku. Kwa hiyo ghaibu ya manabii ambao Mwenyezi Mungu ameisema, alimul ghaib fala yudhiru wala ghaibi ahadan illa man ittaba min rasul, kwamba yeye ndiye mwenye kujua elimu ya ghaibu na huwa mdhirishi ghaibu zake yote isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mitume. Kwa hiyo hapo inaonekana wazi kabisa kwamba mcha Mungu wa kweli atakaposikia habari za kuja kwa nabii, haswa katika zama zetu hizi, ucha Mungu huwezi kuupata kama utakuwa na itikadi kwamba neema unabii haitopatikana tena baadaye, kama vile ile sura Al-Mu'min ambapo Mwenyezi Mungu alisema kabura maktan indallahi wa inda alladhina amanu. Ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya waamini wa kweli, itikadi ya kusema kwamba hakuna neema utume itakayopatikana baadaye, kwa sababu utume ni neema, utume si laana. Kwa unapochukua hii sura Bakara ukiunganisha na sura Al-Hamd, tumefundishwa dua kule katika sura Al-Hamd, tuongoze katika njia iliyonyoka, njia walioneemeshwa, basi utakuta kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu daima walitumwa kuja kuongoza watu katika njia hii. Na hapa tunapoambiwa mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye anaamini mambo ya ghaibu na nini na kadhalika, kule mbele anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na huamini yaliyoteremshwa kwako, wa ma unzila min qablik, na yaliyoteremshwa kabla yako, wa bil akhirati hum yuqinun, na wanaamini na yale atakayokuja baadaye. Hapa bil akhirati mradi wake ni ufunuo wa kinabii utakayokuja baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ni nini kilichoteremka kwa mtume Muhammad? Ni wahi wa kiutabii ulioteremka kwa mtume Muhammad. Wa ma unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako ni wahi wa kiunabii ulioteremshwa kabla mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bil akhirati hum yuqinun, hi bil akhirati hum ni lazima madhumuni ya gote katika madhumuni yaliyomo ndani ya aya hii. Aya inaeleza habari za ghaibu, utume, wahi wa kiunabii ulioteremka kwa mtume Muhammad SAW, ni wahi wa kiunabii ulioteremka kwa mitume kabla yake, na yakini atakayokuja baadaye ni mradi wake, ni wahi wa kiunabii pia utakayokuja baadaye. Ndio zile aya tunazotusomewa, imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watawasomeni aya zangu. Kwa hiyo kwa hakika huo ndio ukweli wa darasa leo. Naona insha Allahu al-Aziz tuishie hapa, tutaendelea tena katika darasa zijazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa